hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina ya Juma Kabonga maarufu kama Ario. Ni wa jamaa ya Bazoba, nyumba ya Benika Fulo. Marehemu alizaliwa pa Baraka hapo Kongo mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka wa 1990. Baba wa marehemu anaitwa kwa jina la Kabonga Majaliwa Martin, wa familia ya Bazoba, nyumba ya Benika Fulo. Mama wa marehemu aliitwa Tabisha Feza Janet, wa jamaa la Balinga, nyumba ya Bashe Sombo. Masomo. Marehemu alibahatika kusoma. Alimaliza shule ya msingi hadi sekondari, akafaulu kupata diploma. Maisha ya ndoa. Marehemu alibahatika kuoa mke wake mmoja, anaitwa Josephine Asokolo, wa jamaa la Bashimwenda, nyumba ya Bashimbekalo. Kama kazi ya marehemu. Marehemu alikuwa mfanyabiashara ndogo ndogo, pia alikuwa mchezaji wa mpira timu Fiziraha na SD Sport. Watoto. Marehemu alibahatika kuacha watoto 9, wa kiume 8 na wa kike 1. Magonjwa. Marehemu alifanya ajali akavunjika mguu. Marehemu alitibiwa muda wa miezi 5, na huo ugonjwa wa mguu ndio uliosababishia umauti au kifo. Sisi kama jamaa tunasema ya kwamba Bwana ametoa na tena Bwana ametwaa, na jina lake libarikiwe. Asante. Eno migwechi na itona tena eshi eri nibo wetu mwana lutushikano tangu lusukuru ana chimwikinga na lusukuru ana chimunge itu watamaji weyo tu twamushe kenyenya tuendelee bino na mpaka tushicho watira maji na yeshia tulimukanya obabucho netu bose tangu tushikono wetu mwana na mpaka lusuku bino tuendelee ba omuchunge mwashika tonu tochi mwashika chingesha shughuli mbalimbali, lakini mwachu ichuba hamuchunge netu ubibyo nabashimule pale mwana ombe mwenyewe na byo tumatena mwana ombe mwenene manga na mwetikani bana mtime tuki agachangiwe. Tulimkocha mwana ombe mbakewe tangu misingi ya ulimwengu ibombwa alo manyani kutubano nono sukuru mbakalo mpoto weneto ulimgochi wa Juma Kabonga mwana ombaji wema. Amen. Mbocho Ario lijanga byalo bata ina kingo bakano yokolo alu anake, lakini alo mona bya eche tala muchungela mwana ombe alo tubocha ba tweteba mwana ombe ukanisa lemle tulaki metodiste utubocha twanjongea nake na wao vivo yalo bawe tumumini mwana ombanjiwe. Yani alo anjiwa wetu mumini bijanga byale mbikubaka mwana ombanjiwe manga. Kwa hiyo tatole na bya manga bituna tenda yusu maisha mamanga makiro, lakini alo imani echa bijanga byalo mwana nibo boseni no bose ole mwana o. Kwa hiyo ngela kiro tunatenda mbocho Ario acha kulangila yange mwana ombanjiwe manga. Amen. Karibu. Katika kitabu cha Zaburi 23 tunaanza hapo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Karibu mchungaji kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa miezi hii, kuanza mwezi wa kwanza hadi mwezi huu wa pili, kwenye kanisa langu ninalolichunga kule, tunazika watu karibuni 3, lakini wote ni warika mbalimbali. Mwezi wa kwanza tumemzika mama kwenye kijiji cha Ode, alikuwa karibuni na miaka 70 na zaidi. Mwezi huu wa kwanza mwishoni tukamzika mtoto kijiji cha Ide mwenye miezi sijue kama 9 ile kama miezi 7. Leo tunamzika kijana Ario, sijue kama ana miaka hayafikisha miaka 50. Huyu kijana hawakutuambia miaka familia, miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema Bwana Yesu asifiwe vijana. Tunachotaka kuongelea ni kwamba tujue kwamba kwa Mungu hakuna rika. Kwa Mungu hakuna rika. Kwa Mungu hakuna la kusema ya kwamba mzee wangu ndiye atakayefariki mbele yangu. Ajuaye si ya kufariki ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Somaji soma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8. Ndiko yanasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo samani. Naanza tangu mwanzo kwenye verse ya 6. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wangu wa kufariki kwangu umefika. 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. 8. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atamlipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumesoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ni 4 mstari ni 6-8. Andiko hili limeandikwa na mzee Paulo. Paulo akiandikia kijana kama ninyi, Timotheo. Tujue ya kwamba ndani ya Biblia mna vijana wa Biblia. Ukiingia kwenye Agano la Kale utaona kijana Yusufu alitenda kazi ya Mungu, lakini alikuwa kijana. Nyuma yake kulikuwa wakaka zake wengi. Ukiendelea mbele utaona kijana Daudi alipakwa mafuta kabla ya kaka zake akawa mfalme. Hawa wote ni wa vijana na walikuwa bado kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunayosoma kwa sasa hivi ni kijana Timotheo. Timotheo alikuwa kijana kabisa, bado kuoa, na alikuwa mtendakazi wa Mungu. Alikuwa mwanafunzi wa Paulo, na ndio maana Paulo alimwandikia barua hii kama vile barua ya kumuhimiza ndani ya kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Kulikuwa mambo matatu iliyo mtume Paulo amwandikia Timotheo. La kwanza, Timotheo kama vile kijana alikuwa mwenye uoga. Uoga. Kiambia kijana utakuwa mchungaji wa kanisa, mimi siwezi pale. Uoga inafanya nini? Inamwingilia. Bwana Yesu aturumie wa vijana. Ni lazima tuwe watendakazi wa Mungu. Paulo alimhimiza pia Timotheo, alikuwa mwenye haya aboli. Alikuwa na haya ya kusimama mbele ya mkutano. Na kweli si rahisi. Si rahisi. Tukiita kijana mmoja njoo ukatoa neno la Mungu kwenye mkutano huu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe mkutano. Ya tatu, kijana Paulo alimwonya Timotheo ili apige vita vizuri. Na ndio maana anaandika ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwenendo wangu mimi nimeumaliza. Na ilikuwa wakati wa Paulo akimimiminwa na wakati wa kufariki kwake. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu atukuzwe. Alipojiangalia Daudi Paulo akaona muda umefika wa kufariki. Niache nikamuhimize kijana Timotheo kwa kazi ya Mungu. Timotheo alikuwa askofu wa kanisa la Efeso. Alipata kuwa askofu na ujana. Lakini Paulo akamwambia Timotheo, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwenendo wangu nimeumaliza. Na imani yangu nimefanya nini? Nimeilinda. Bwana Yesu atukuzwe mkutano. Bwana Yesu atukuzwe. Neno letu la leo ni kupiga vita. Kupiga vita. Kiuliza mchungaji ametoa neno gani kule kwenye kilio cha kijana Ario? Sema mchungaji ametoa neno la kusema kupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu kwa vijana, anayepiga vita ni nani? Mpambanaji wa vita ni nani? Nauliza wa vijana. Kijana mmoja tu anipe jibu. Anayepiga vita ni nani? Nani anapiga vita? Nauliza si mimi mwenyewe, nauliza askari anayeenda vitani. Siku anaenda vitani. Sasa anaenda vitani ni nani? Si mimi. Chunguza jibu lako. Anaenda vitani ni nani? Askari. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeenda vitani ni askari. Unasikia mama? Ukiingia kwenye vita, ujue wewe ni mpambanaji. Wewe ni nani? Ni askari. Amechangi wewe manga. Amechangi wewe kanisa. Tuko ndani ya dunia. Ujue tuko ndani ya dunia. Tuko kwenye vita.